Habari, hii ni KTV na ni katika wilaya ya Sengerema, kata ya Kahumolo, kijiji cha Kahumolo. Kwenye maisha kuna watu wanapitia changamoto nyingi sana, hasa hasa maisha magumu kiafya, kiuchumi, lakini pia kimazingira. Hapa tuko katika kata ya Kahumolo, kijiji cha Kahumolo. Tunaye bibi ana tatizo. Tumsikilize. Bibi, shikamo. Marahaba, ujambo? Si jambo bibi. Kwa majina unaitwa nani? Lucia Lusana. Lucia Lusana. Naitwa Elizabeth Mabula. Elizabeth Mabula. Sasa na bibi, unaweza kutuambia wewe ni nani kwa mtoto? Ni bibi yake kabisa au ni mtoto? Wewe ni bibi wa mtoto? Mimi ni bibi wa mtoto. Mimi ni mama mdogo wake. Sasa hapa tunaye bibi na mama mdogo wa mtoto. Sasa bibi, unaweza ukawa unajua historia ya mtoto kwa kina zaidi. Unaweza kutuambia je, historia ya mtoto toka anazaliwa mpaka alipo sasa? Mtoto ameanza 2013 na akaanza kupungua. Ameanza kupungua 2013 alikuwa na miaka 4. Hadi ya sasa hivi sasa bado anaendelea kuugua. Na wazazi wake je, wako wapi sasa hivi wazazi wake? Kama babake, yani hatujui kabisa aliko. Mama yake na yeye hatujui sasa hivi aliko na yeye. Ni changamoto gani mnazipitia kati mkiwa na mtoto huyo ambapo wazazi wao wote wamemwacha, nyie ambao mnaishi naye hivi sasa? Changamoto yenyewe sasa hivi alikuwa anachukua zamani dawa, hadi sasa hivi bado anaendelea kuchukua dawa. Jana je, wazazi wake walishawahi kufika hata kuja kumuona au kumsaidia kwa namna yote ile, kuja kumpa chakula, mavazi na pamoja na kumwangalia kwenda hospitali? Zamani walikuwa wanatoa huo msaada, lakini sasa hivi hata msaada wote hatuna. Mama yake alikuwa analeta hata nguo, sasa hivi hata nguo haleti. Mtoto unavyomwona hali yake ndio hivi, hata nguo za kuvaa za kubadilisha hana. Inapotokea mtoto anaumwa, huwa mnahangaika naye vipi? Je, mnaweza kumwaisha kwenye hospitali ya karibu au zahanati? Hapana, kwa sababu hali ya yani hali ikimfikia huwezi hata kumbeba kwenda kumpeleka hospitali, kwa sababu anakauka kabisa. Anatoa hadi mapovu. Kwa sababu huo uwezo hatuna kwa kweli wa kumpeleka hospitali. Tulikuwa tunachukua tu ile dawa, akifikia huo wakati tunampa hiyo dawa, anatulia. Na gharama ya mtoto katika kumpeleka huko hospitali, mlikuwa mnachukua dawa kwenye zahanati, si ndio? Au mlikuwa mnachukua hospitali ya wilaya? Tulikuwa tunachukua zahanati. Ilikuwa ni bure kuchukua dawa. Na hivi sasa je, jamii ambayo inawazunguka iliwasaidia vipi? Jamii, lakini tunaomba msaada tu watusaidie kwa mavazi na hali aliyokuwa nayo, chakula na fedha, tumsaidie mtoto, watusaidie hali alikuwa nayo, kwa kweli tuna hali ngumu sana. Tunaomba msaada watusaidie wa Tanzania. Umeomba msaada kwa Tanzania. Je, sasa Watanzania wanataka kujua labda mkipata kiasi gani cha fedha mnaweza mkamtibu mtoto akaendelea na maisha yake kawaida, akaenda shule, akachangamana na wenzake? Tunaweza tukapata, labda wanaweza wakatusaidia hata milioni 10. Yani tumtibu mtoto awe na akae na watoto kama watoto wenzake. Sana mchango huu watapitisha, labda una mawasiliano, namba ya simu ambayo inaweza ikapokea pesa vizuri? Kwa nitawapa namba za kupitia kwenye mtandao 07
55 97 23 04. Hiyo ni namba ya Voda au namba mtandao gani? Vodacom. Naomba uirudie sasa. 0755 97 23 04. Na jina la namba hiyo litakuja jina gani wakati anatuma pesa? Elizabeth Mabula. Elizabeth Mabula. Sasa kwa bibi, bibi una kama ikitokea mama mtoto kana angalia hii video, unamwambia nini wazazi wa mtoto? Wazazi wa mtoto? Hamna, sikusema. Unawaacha tu? Nawaacha tu. Mtapambana naye mpaka atapona kwa nguvu zenu? Sasa tutafanyaje? Si tumeachiwa. Kwa swali la nali, mtoto je, anaweza kuongea? Hamna, sikuongea huyu. Mtoto hujambo? Hujambo? Na kweli hawezi kuongea? Kwa kweli hawezi kuongea huyu. Na jitihada zote za kuanza kumfundisha kuongea, tutamfundishaje? Kwanza kumfundisha kutamka mama, baba. Baba anasemaga kwa muda, na mama anasemaga kwa muda, na bibi anaita kwa muda. Ila kuzungumza sana sana hamna. Na pale anapotaka labda kwenda kupata zile haja ndogo, haja kubwa, huwa anatumia lugha gani? Haja ndogo. Yani kutumia yani anajikojolea hapo hapo na kunya hapo hapo. Bibi yake ndio anahangaika, tunahangaika naye hivyo hivyo tu. Yani kuongea kabisa zini kujisaidia hamna, hawezi. Yeye akitaka kujisaidia anajisaidia hapo hapo. Kweli mnapitia changamoto kabisa ya kumlea huyo mtoto. Tunasumbuka. Uy, tunasumbuka. Tunahangaika sana. Tena kwa mateso. Kama mnavyoona sasa, tumeongea na familia ambayo yuko na mtoto ambaye tunamuongelea kwa sasa. Mtoto mwenyewe hawezi kuongea, na akitaka kupata haja zile zote zile huwa anazitimizia hapo hapo alipo, au kama bibi yake yuko karibu au mama mdogo wake aweza kumsaidia. Na kama unavyoona ndio hali ya mtoto ilivyo, hawezi kuongea. Tunaomba Watanzania wenye moyo wa kumsaidia, wanahitaji kiasi na ni zaidi hata ya milioni 10 ya kuweza kuwafikisha mtoto haweze kwenda shule kama watoto wengine, aweze kuchangamana na watoto kama walivyo watoto wengine. Afya ya mtoto ni muhimu sana katika maisha. Sasa huwezi jua, anaweza kaja kawa waziri wa afya, akawa mtu mkubwa katika hii dunia. Tumsaidie mtoto huyu, tumsaidie pia na bibi. Bibi, nimeongea naye kuhusu swala la uhosia kwa wazazi, labda kio wanaangalia hii channel, lakini amesema yani kwa moyo, yani ile kiutu uzima tu, kwamba hana la kusema. Kwa hiyo wazazi, tusiache watoto wetu katika mazingira duni. Labda mama mdogo, una nini cha kuambia wazazi wa mtoto? Sina cha kuambia kabisa, kwa sababu walimtelekeza mama hadi kufikia hatua hii. Mna mama ametoka naye mbali sana. Hebu angalia, alikuwa na miaka 4 hadi sasa hivi mtoto ana miaka 13. Mama anahangaika naye tu. Lakini hata wakiwa wanatuangalia, lakini hatuna la kuambia kwa kweli. Sasa kwa namba ambazo zitakuwa zinapita hapo chini, ni namba ambazo ni za Vodacom Mpesa, ambayo jina litatoka Elizabeth. Ndio. Tuma kiasi chochote ambacho unaweza kutuma. Mwenye msaada wetu wa karibu ni hapa Sengerema, kata ya Kahumolo, kijiji cha Kahumolo, mkoani Mwanza. Ni mimi mtangazaji wako Balon Matendo kutoka KITU.